Okay, this is another day and this is another video. Like tunaenda kuongelea, like kuna wale mabojo mazee anasemanga huyu demu ndamuongelesha, huyu demu ndamuongelesha, huyu demu ni msukuru, lakini hujai muongelesha. Na hujai demu haizi kujua kama uwezi muongelesha. Kwa kama unamuona yuko bale, wewe ndo unamuona yako, na juu wenye wanamuona ni wewe ni wengi. So these are three simple ways like utaweza ongelesha ngade, utaweza ongelesha ngade. First, kama demu anapita usiwahi kuja from the opposite direction. No, no. We kama anaenda right, mfuate tu na nyuma, anza tu kutembea naye. Anza tu kutembea naye, then compliment her, mwambie by the way, unakaa poa? Yeah, hi. Utaweza kujua tukitembea, no, no. Like inakaa, like ina simple way. Hata kuambia thanks, hakuna demu nyo utaweza compliment na akatae. Hakuna kabisa, no, no. Then second thing, kama demu amekaa usiwahi enda kaa na yeye, anza kumuuliza, hey, ni aje poa? By the way, natafuta direction. Kifanye kama unataka kuulizia direction. Hey, ni aje mambo? Unajua hii place poa, kuna place natafuta. Utasha kuambia, mwambia, by the way, unakaa poa. First, the key thing, usiwahi sahau compliment. Umanze, demu kumpatianga compliment, usikianga fine, usikianga poa kabisa. Then the third thing, mkianzanga tu kuongea usiwahi jipatianga sifa sana. Usikuange na story yako ndani ya story yenu sana. Like make sure unamcompliment then alafu story yako zingize. Usianze kujisifu sana, unaona? Demu apendagi mtu wa kujisifu sana. So ukishampata then unamuuliza hivyo, unampatia compliment hizo mazi. Unapata kamsha kwa mabest, unaona? Ya first, usisahau ukienaga direction usiwahi kujanga in an opposite direction. Endanga naye, na kama umempatanga place yenye amekaa, kaa naye, muulize maswali, like mwambie unakaa poa, by the way niko natafuta direction fulani, unajua hiyo place, naona? Unapatanga demo amekuwa friendly, like unapatanga kama ni namba haiwezi kunyima, ukiingianga tu formula nzuri.